kwa usemi mkubwa kwamba kwanza watoto tuwe na malezi yaliyokuwa bora ili wasiwahi kufikia stage ya kuingia katika makundi haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katufundisha, anasema adibu auladakum ala thalathi khisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ali baiti wa tilawatil Qur'an. Sehemu tatu hizi, mtoto akianza tu kujua huku kuliani huku kushotoni, kama tunavyojua kijua sala kijua hili, basi upesi tuwapeleke katika madrasa. Huku madrasa watoto wanatengenea sana, wengi watoto wanatengenea katika vyuo madrasa. Mtoto akiwa mzuri katika madrasa, basi hata shuleni anakuwa mzuri na anakulia katika akhlaki zilizokuwa mzuri. Makarimil akhlaki yapo yote katika dini, ndio kwenye makarimil akhlaki. Mshairi mmoja anasema walau annani khuyirtu kulla fadila makhtartu ghaira makarimil akhlaki, kama aliambiwa chagua kitu kimoja katika Uislamu, basi sehemu aliyependelea aichague aiteue ni ile tabia nzuri. Kwa hivyo hawa watoto wana tabia mbaya, na vile vile sio vizuri jirani yako akakwambia mtoto wako huyu anaonekana na majisha, ah, mimi mtoto wangu mnamuonea tu, mimi mtoto wangu hana jambo kadha. Wewe ukiambiwa na mtu namnayochunguza kuhusu mtoto wako, usikimbilie kumtetea tu, chunguza. Ukiona ni kweli, basi ufunge kibwebwe, muilimishe mwanao, kwa sababu haya ni mambo mabaya ambayo dunia haisuluhu ikienda kwa dhulma. Na kama watu watakuwa kila mwenye nguvu anamdhulumu mtu asiyokuwa na nguvu, dunia tunaipeleka mahala pabaya, kwenye kiza. Na wakati hapa duniani vimeletwa vitabu, wameletwa mitume ili tupate kuishi vizuri. Mimi ndo nasaha yangu hiyo. Watazamaji na wafuatiliaji wa Al-Amin TV, hii ndio dawa ya panyarodi. Adibu auladakum ala thalathat khiswal, hubbi nabiyikum wa hubbi ali baitihi wa tilawatil Qur'an. Tukitaka kukifuta hiki kizazi cha panyarodi, watoto wetu tuwasomeshe kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, tuwasomeshe ali baiti wa Mtume ni nani, na tuwasomeshe Qur'ani, panyarodi watakuwa hawapo. Ahsanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.